Mimi nilikuwa mkemaji na nilikuwa natumia njia mingi. Watu wametumia sana kumaliza pombe, lakini imekuwa ngumu, mpaka tumeletewa mafunzo yenye tunaona imeanza imekuwa afadhali. Tumefunzwa pia makanisa, naomba makanisa wahubiri maneno ya pombe. Pia wenye tumeacha tukue good ambassadors, tuwaelezee wengine upaya ya pombe na matumizi mengine ya dawa ya kulevya. Mimi ni mkunywaji ya pombe, lakini wakati niliingia group ya Meta nikaanza kupunguza. Wakati alitembelea sisi akaanza kupunguza sisi polepole, tukaanza kupunguza pombe kwa kikundi. Tangu nikianza kuingia kikundi, mimi naona mabadiliko kwa maisha yangu, sababu mimi nilikuwa nakunywa kikombe saba na nimepunguza, nimekuja mpaka tatu. Na sigara nimepunguza, mimi napota moja asubuhi mpaka jioni moja, sigara mbili sasa kwa siku. Nashukuru Mungu sababu mwalimu mwenye tuko naye Meta anatufunza. Kwa mimi sasa nimepanda mahindi ya kamoja na iko maragwe ndani. Kijana mdogo kukunywa pombe, nilikuwa na 16 years. Imenisumbua kwa muda mpaka vile hii group iliingia nikajoin, imenisaidia pakubwa sana mpaka nikanua pikipiki. Hata sasa najifanyia kazi, nimerudi niko sawa. Kwa majina naitwa Anton Songo. Mimi nilianza pombe, nilianza tu kimchezo. Na vile nilianza kimchezo, nikakuja nikazunguka shamba. Nikaanzia kwa tinga, nikafanya kazi, nikaenda kwa janga. Nikaanza kunywa kidogo, nakunywa kidogo. Kitambo nianze, nikaanzia kila kitu. Ngaru, mbili. Nikasonga nikaenda tatu. Nikasonga nikaenda, nikakuwa mbili. Nikakuwa sasa mbili, ule, ule. Hasa vile nikuja, unaona sasa, hii changai, inaenda, kuenda. Lakini sasa, imenishinda. Hili nitapunguza sanka. Umeona? Sasa vile nitaka nisaidie ipunguke. Umeona? Sasa mimi uitengi mimi kweli. Mimi sikuwa kwa na kunywa. Lakini sasa vile nikuja nikakunywa. Sasa vile nimekuja bwana akasema nataka kupunguza pungusa. Sasa mimi sasa nimekuwa. Sasa nimekuwa nimepunguza kidogo. Lakini kitu yenye yanga tu kunywa tena, ni mbaya. Nimetengwa na watu wengi, hata chief alikuwa anakujanga kila siku kwangu, akiniambia usipowacha hii pombe tutakufunga na watoto watateseka. Pia wazazi wangu walikujanga kunielezea niwache hii kazi, nikawaambia siwezi wacha juu hakuna matumaini ya maisha yangu. Nilianza pombe kulichezo, mimi ni mdereva ya tinga. Tukaanza tu na marafiki ya kusema tutembee tu namna hii, nikaanza tu pombe namna hii. Ilinisumbua kwa sababu nilikuwa nikikunywa tunapigana na familia. Kafika mahali nikaanza kutafuta pesa, haisimami, inapotea. Sasa vile group ilinifunza, sasa at least niko sawa. Sikuwa napata faida kwa pombe juu nilikuwa natengeneza pombe. After nimetengeneza, maaskari wanafika wanachukua kila kitu. Sasa naanza tena kuuza, kama nilikuwa nimenunua kuku nauza kuku naanza. Sasa sioni, lakini saa hii naona faida kidogo yenye napata nafanya kazi. Madhara ya pombe nilipata hasara tangu 96 nikianza pombe mpaka saa hii niko na nikiona let down, nilienda nyuma kutoka kwa maisha mpaka pipi yangu ikaenda. Umeniambia saa hii utakunywa maji saa hii, unasema kunywa maji karibu kila sita kwa siku. Sita kwa siku. Lakini sasa kama mimi, naweza kunywa 20. Watoko kale wei. Ama nikunywa tatu. Nikini nikula lunch ama supper, nikunywa ngano mbili. Jioni nikae na Jack. Itakuwa sawa. Nisaidia pakubwa sana kwa sababu familia yangu iko sawa. Ukielemishwa vile mwalimu anaelemisha,
inafika mahali mpaka unachoka tu kwa sababu ni pesa mingi tumewaste kwa kunywa pombe. Kama ningekuwa bure sasa ningekuwa mbali. Lakini pombe ndio limeniangusha. Yeah. I'm ready to wacha kabisa. Yeah. Ni baraka katika Yesu Bwana. Ni baraka. Ni ushindi katika Yesu Bwana. Ni ushindi. Ni ushindi katika Yesu Bwana. Ni ushindi.